So welcome back to my YouTube channel. I guess muko firi, muko chimbe, muko ruarara. Bana, this is Samasho and I am your favorite host, King Wax Ndani Samasho. If you're new here, kindly consider subscribing. Kama kawaida kila siku mwajiza kwamba, ukitaka kuinuka, usingoje kushukua mkono nani, amuka ujibebe mwenyewe. Basi wacha tuweze kuingia kwenye Arusi Cinema Style tena moja maridadi zaidi. Niko na msanii fulani hapa. Reach out ni nafaa tupige story kidogo. Unajua sasa sisi aim yetu ni kuboost the upcoming stars. Tuweze kuzungumza na acha tusikie from him. Bro ni aje? Niko fit kabisa. Uko fit? Jitambulisha basi kwa mafans pia wakujue. Okay, mimi ni Tianash Music. Natokea Tianash Music. Tianash. Tianash. T-I-A-N-A-S-H. Alafu music. Aya, sasa ya kapo hivyo nini jina kwa screen. Bro, unapigaga jina gani ya music? Mimi napiga gospel. Alafu kuna kitu umesema hapo manzee ija kwa fit sana. Nini ya? Umesema upcoming. Unajua kwa hii dunia. Hakuna upcoming. Okay. Nile tuyo upcoming huyo unasema. Ajapata platform lakini hakuna upcoming. Kila anyway mwenye anaanza na mwenye ako amefika bado anapiga shughuli zake. Nile tu sasa huyu bado haja get vile huyu alienda hapo but hakuna upcoming. Exactly. Yeah. Umefanya. Okay bro, okay, let's get serious now, Nataka kujua umesema unafanya gospel music, Yes. Okay, uko na ngoma ngapi so far maybe yenye zinaweza kuwa zina streamed na watu? Niko na ngoma kama 5 hivi. Zenye zimekuwa released? Ziko pale YouTube pale. Pale YouTube. Apart from YouTube ngoma zako zinaweza patikana wapi kwingine? Kuna Mdundo. But Mdundo si sana cause hiyo platform kuna vile iko chini saizi. But sasa hivi niko nini inaitwaje? Niko Facebook, YouTube, kila pali miani platform yote miwaneka. Uonekana. Yeah. Okay bro, gospel, mbona uliamua ni gospel? Unajua kuna secular na tunajua tu inafanya vizuri sana by the way. Mbona uliamua uende na gospel? Gospel ni kitu wanzee. Unajua sasa everything is my God, unaona? So mimi niliona tu nifanyie God kazi kwa hawa si wengine nyoko kuinje, hawafanyi kitu through yenye iko kwa hii society. Mtu anatoka na mambo yake huko, anaanza kufanya. So gospel yenye ilifanya niende kwa gospel. First si home kwetu, sisi ni watu tu, tumeokoka. So misi ngekuja tena nianze kupiga masekula huko kwa boma. Unajua hiyo ni kuchoma jina ya boma. Okay. Yeah. Okay, sasa venye umesema tuko kwenu ukienda kupiga ngoma ingine ni kaa kuchoma choma. What do you mean, Buddha ni pastor na kuna watu anaimba gospel huko kwenu ama ni nini? Sema hivyo. As in, ani mimi sikutaka tu kuchoma kwa familia. Okay. Cause unajua, acha sasa niseme kitu moja. Kwani kuimba secular ni kuchoma bro? Ngoja kidogo. Unajua talent? Talent Mungu akupengi talent akwambia tu utaimba gospel ama uimbe secular. Yeye anakupea talent alafu ujue venye utastand nayo. Unaona? So mimi nikachagua gospel cause gospel ni kitu poa sana. Okay. Bro, nini ilikuinspire ukaingia kwa gospel music as in gospel industry? Unajua kuna watu wengi wako kwa gospel industry. Nani maybe alikuinspire ukaona kazi yake ni fit hata unatamani maybe kupiga shughuli na yeye? Ni wengi sana, kuna Guardian, Peter Blessing. Kuna Alpha Mwanamtule, kuna Jamsi Music, kuna wase wengi sana wenyewe. Unajua hao wote uwezi, unajua kuna ule maybe yani unampenda like yeye kazi yake ni fit, given a chance tu hao ama tuseme hao watu wote Peter Blessing, sio Alpha, sio what, Guardian Angel nikiwaleta hapa hivi, obviously kuna ule utampick, mfanye shughuli na yeye. Ni nani huyo? Guardian Angel. Guardian Angel. Guardian, umependa nini Guardian Angel bro? Msana imbanga ngoma fiti, alafu ani ni mtu machua, unaona? Unajua kuna wasanii wanaingianga wanaimba, yeye anaimba ngoma moja anaona sasa basi amefika, unaona? But hakuna kitu. Ukiangalia Guardian ni watu walianza kitambo. Na ametulia tu hapo amekaa tu. Ametulia tu wako tu hapo. Achana na kina Bahati hapa. Bahati tunajua alianza alikuwa one of the gospel best musician kwa nini gospel industry ya Kenya, but later ka change to secular. Unaweza sema nini kuhusu juu kuna vile watu gospel, kuna vile gospel watu una shift bana, watu wanaanza na gospel wanatoka toka, unasema aje? Bahati siko ubaya lakini mfano wa Bahati, Bahati hakuna kitu anaimba kwa secular, unaona? Hakuna kitu anaimba. Wewe angalia hizo ngoma zake alikuwa ni mpaka saizi bado analia kwa ngoma na ni secular.
wote enda vile wanashikashika ngwa sijana uanze kushika msichana ukilia. Hiyo ni kitu gani hiyo bana huyo jamaa anatuonyesha? Bahati ulimwona akilia kongoma gani bro? Kuna ngoma mingi kama afanya na Prince Inda hiyo. Unaona? Ana dance na dem. Hebu tupe accent yake. Acha kuchoma bro. Direct tuko fit hapo. Sawa mzee. Mzee bana kwa gospel ndio ilifaa a make tu akae tu na hiyo. I stable tu hapo hivyo juu sasa. Arudi kwa gospel. Acha tu arudi kwa gospel. Mimi nita work na yeye pengine. But kwa secular manzee secular bana. Unaweza sema unajua Bahati kuna vile aliingia kwa politics, ana run for Madhare MP seat eh? Na kuna story ilitokelezea tu kwa mtandao like alinyang'anywa ile ticket alipewa. Yeah, na tukapata kwa manini ama big contractors wengi like yeah. Nicholas Kioko ni nini ikafika pata kwa Nairobi gossip eh? Yeah. Kapata Bahati analia manzee, nimesema hivyo juu kuna vile umesema ati analia eh. Unajua sasa Bahati yeah. Unajua sifikiria napiga ma 1 million viewers nadhani watu watampigia kura nao ma 1 million wake wa YouTube yeah. YouTube yeah. Ni YouTube just mtu anaweza watch mara 16 kura utapiga mara 2 kweli. So bro eh yeah. Unasema so kuna vile sasa hapo unasema ni kama Bahati hata win ama kai Bahati unless unajua Mungu naye tu pengine naweza sema hivyo mimi siwezi sema kitu yote juu Mungu ndiye amepanga kila kitu unaona mm-hmm. But sasa Bahati unajua nilicheki pale hivyo kiss eh mm-hmm. Kwa history na ya historia Bahati tu kina Obina na yeah. Kameneo aliongelelea walisema like kulilia bana hiyo ticket like kama unapenda na watu madhare like reveal unapendwa unaweza run as an independent candidate upate voto zako kama kawaida na cheki wewe unaweza like wewe una accept na Kenya kina Obina wanasema like aende tu independent kama anajiaminia eh yeah, kama mtu unajiamini unajua first thing kwa mzee inafaa unajiamini mimi singekuja hapa hivi niongee na wewe niseme bro nataka tufanye hivi na hivi kama sijiamini unaona eh kuna mzee lazima ujiamini kwanza kama anajiamini achukue hiyo independent alafu tuone itakuwaaje but sasa sidhani juu sasa ni mzee azini kwanza unajua mimi story huwa inaniuma sana kwa mzee ni hiyo time alifanya ule boys Peter Blessing. Hiyo kitu waini bambi. Hiyo ndio inafanyanga tu mimi namchukia. Unaona? Mimi namchukia na amfanya nini? Alifanya nini Peter Blessing guza kwa maybe mafans wenye wajui Kenya. Sasa wewe nikuulize bro. Mimi sasa hivi simenikuta hivi. Alafu nikuibie 1 million. Na niende uende unipate place. Hiyo ni kama niko real na hiyo 1 million. Nitakuwa nimechange ama nitakuwa niko hivyo vile nilikuwa. Si utakuwa umechange utajichange. Sasa wewe mzee amechukuliwa amesema ati yeye sijui anapelekwa nini kufungwa huko hivyo ati ameiba 1 million, 2 million, ilikuwa 2 million. Eh. Sasa mtu ameiba 2 million na mwenye ameiba 2 million mwenye hata ukimwangalia hivi mzee unasema tu walai. Alikuwa tu venye alikuwa. Banze. Sasa ndio kitu manze mimi wa sibambiki na mzee. Na una believe aje? Maybe unajua mtu anaweza chukua kitu. Inaweza kuwa Peter Blessings alichukua hiyo kitu alafu akaamua acheze chini asianze kuchange miombeo semekane ni alibeba. Hapana mimi sidhani. Eh? Wewe unajua pesa bro? Bahati wako. Pesa bro. Hii pesa hakuna mlo nizaficha. Pesa utaficha ndio bali itakuwa tu inakuuma tu yani hata huwezi patikana kwanza unaona. Kusumbua tu. First huyo mseka kama ingekuwa real hata kwa wange patikana angeenda kabisa kwanza atumie 2 million. 2 million bana ni pesa mingi sana bro. Okay. Eh. Okay so bro nataka tuguze historia ya Bahati tena. Unajua mse ni kama historia yake imekufuata. Bahati umesema arudi gospel ndio sasa unajua sana ali introduce Diana bibi yake kwa music industry pia yeah. Aliimba ngoma kifuniko ya gas baba eh. Sasa kuna vile anafanya. Okay kuna sorry guys kuna watu wana nini but tunamalizia tu. Okay kuna vile alintroduce bibi yake kwa industry ni kama akasema yeye ataingia kwa politics na nini nini na kuna watu wakaongelelea bibi yake mbaya na nini nini. Unajua kuna wengi walisema oh huyu hata ni mtu mumama ulimoa venye sasa kibe anamuitanga bibi yake unaweza sema aje story yote bro. Yes, sorry. Sasa kina kibo anamuita, "Oh, uni kashosho kanyanye." Si fiti, unajua ni aje? Unajua ni aje? So, as in unajua ukiangalia hata kwa Biblia, hakuna waandika hapa ati sijui mtu 20 years nafaa wewe wa 20 years ama wa 18 ama ngapi.
bora nyinyi mshapendana ni hivyo. Kwa hivyo mafans hapo wanamkosea tu. Ah, mafans hapo wana so wanamdori sana. So bro umesema unapatikana kwa all platforms kama YouTube, Spotify pia unapatikana ngoma zako? Eh, niko YouTube, yani zote. Zote, niko kila pale hata kama unataka wapi wapi uko hivyo. Ah, wapeje jina. Tianash Music Official. Handle zote za IG nini? Eh, zote. Haya sawa bro, nashukuru. Thank you for your time eh. Big up manze. Hapo. Wazi. Mejikati imepanda na